Now, ukiangalia kwa Bible, there's that time Elijah alikuwa anataka kuenda. And he knew siku zake zimefika. But there's one person who's taking over from Elijah. He's called Elisha. You know, Elisha alikaa chini, akajua, what is ahead of me? Ni ngumu sana siezi. But Elijah alimuuliza tu kitu moja. What can I do for you before I go? Unataka nikufanyie nini? Elisha akuitisha kitu kingine, alimwambia, I just need a double portion of whom you are. I just need a double portion of whom you are. So pia wewe, kila siku kililia Mungu, ambia Mungu, I just need a double portion. Unakanga chini unasema, some people are living a good life. Some people are doing well. Watoto watu wanaendelea. Pia ambia tu Mungu, I just need a double portion of that to my child. I just need that double portion of peace in my marriage. I just need that double portion at my workplace. Actually, Mungu atakusikiza. Na atatenda kulingana na mapenzi yake. Unajua, we only submit our request. Na nanangalia. Akiona pia kitu yenye nikikupea saini za kukudhuru, Mungu atahold. Na akihold doesn't mean that akupendi. No, maybe he's knowing that there's something ahead of you. If this happened, things would go well. So sometimes kuna vitu zenye tunaombanga, but there's what we patience. Patience. That's when wana Israeli wakitoka Egypt, wakienda the promised land, they took so many years. Na Israel and Egypt, it is not a far distance. But kuna venye Mungu alikuwa na tengeneza. Mpaka kafika in promised land with the generation he wanted, himself. Uu uzao wenye aliutaka. Ule uzao watu ulitoko huko, majority of them walibakia on their way. But ile uzao wenye Mungu alikuwa amesema, now these are the fine. Tualingia. So, leo nataka tujifunze kutoka kwa kitabu. Let us read from Matthew chapter 14, verse 22 to 33. Matthew 14, chapter 22, verse 22 to 33. Sorry. Kuna mwenye amepata niza soma. I'll appreciate if I'll get the version of Kiswahili and English. Kama mwenye anaweza kuwa na Kiswahili atusome, mwenye anaweza kuwa na English atusome. Lakini Yesu akasema nao mara moja kwa maneno.
maneno haya. Jipeni moyo. Ni mimi nisiogope. 28. Petro akajibu, akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema, njoo. Petro akashuka mara moja kutoka kwenye mashua. Akatembea juu ya maji na kumwendea Yesu. 30. Lakini akitazama ile dhoruba ya upepo, akaogopa. Na akapoonza kuzama. Akapaza sauti, Bwana, niokoe. 31. Mara moja Yesu akaunyosha mkono wake, akamshika na kumwambia, wewe mwenye imani kidogo, kwa nini umekuwa na shaka? 32. Na baada ya kupanda katika mashua, dhoruba ya upepo ikamzunguka. 33. Ndipo wale waliokuwa ndani ya mashua wakamsujudia wakisema, wewe kwa kweli ni mwana wa Mungu. Asante. My topic today is keep your eyes on Jesus. Get focused and keep your eyes on Jesus. As we had heard from the Bible, Peter alikuwa na that courage and faith. Na kambia Mungu, kambia Yesu, Master, if you are the one, command me, I come where you are. And that is the life of Christians of nowadays. Unaitisha kitu, unapewa. But it comes a point where you cannot handle what you requested for. So, inafika wakati, unaanza ku lose focus on what you wanted. The moment alimwambia kaambiwa njoo, kwa alijua huku ndio penye atapona and huku ndio penye atapata miujiza yake. Peter alishuka. Wale wengine walibaki ndani ya boat. Wale wanataka tu kuona what is happening, what is next. And that is the life we are living. Kuna ile group unaweza kuko nayo. The moment unatoka from that group, you step outside of that group, they always want to watch. They just want to watch. But what I want to remind you today, it is better you have that faith. Because you're marching forward. You know, when it comes to salvation and serving God, it's a day by day. Hakuna siku yenye you need to be absent. Always, it is a continuous process. So, and that's all on the moment yaambia Mungu, wacha nije, Yesu akamwambia njoo. Akatoka kwa mashua. Au, akaanza kutembea. Alichukua that step of faith. Auoni malipenye unaenda, but wewe, because you are son of the most high, unajua kuna njia na kuna uwezo. You wake up early in the morning, we know things are not okay, but the first thing you do, unashukuru Mungu, leo umeniamusha. Then unaandaa, unaambia Mungu, haya ndio mahitaji yangu ya leo. Then unatoka kwa nyumba with no direction. Maybe unaenda kutafuta kazi with no direction. You don't have an appointment. But the moment unatoka, unaweza fika kwa stay that moment. Ulikuwa unadhani unafaa uende town, kitu nakwambia hapana. Hebu enda Australia. You may find people seated there, but you had faith and you told God, I don't have anyone to trust. Hizo vitu zingine zote zimeundwa na binadamu. Lakini wewe is still the same God in the Old Testament, in the New Testament. Alitengeneza njia pasipo na njia. So, take that step of faith. It is better you have that small faith. Because it grows. Faith ni kitu yenye unaitunza, unaikuza, unainyunyuzia, unavutia watu. But the moment you stop watering them and taking care of them, hakuna mtu mwenye atavutiwa na haya maua. So, ndio kama hiyo imani yako. Unafufanye mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi yako kama binadamu. Kwa sababu ukifanya mapenzi yako kama binadamu, you are just satisfying your own body. You are just satisfying your own body. You are not doing the will of God. Then,
You know, when you have faith, faith unleashes something that it is beyond expectation. Faith inafanyanga mtu anaona hii kitu haiwezekani kama ana, lakini ukishakuwa nayo it unleashes. Because you know, you're walking on top of water. Like wewe shida zako zimekuwa mingi to an extent wanajua hauwezi. But step by step, mkono wa Mungu unakuwezesha. You are moving from point A to point B. Kila kitu kwako kinaenda smoothly. Maisha ilikuwa ngumu. Maybe mliacho mkiwa orphans at a very early age. But Mungu amewatoa katika kiwango kwa kiwango kingine. To an extent, unaweza sikia mtu akisema, if it was not for the hand of God, how watoto jamii ingekuwa imeisha. I'm here to remind you, some of us tunakanga chini, we admire other things. You admire peace in someone's house. You admire someone's kids. Una admire the life of someone is living. But you dream mgaraimu nini? Imani yako. Aligning. By doing that, you'll be doing the will of God, not your own. And that's when una ilifika point, ni kama Peter alikuwa na command, kama ni wewe. You see, Yesu akukasirika. Alimwambia njoo. Pia wewe, it reaches a point unaambianga God, this is enough. Tumedharauliwa sana. Kama ni vita nimepigwa sana. But unaambia Mungu, mimi siwezi. This is enough. Just take the mantle away from me. Atakuongoza katika njia yako ya maisha. If you think some things are dying in you, maybe the way you used to do things, you're not doing the same way. The way you used to look things, you're not seeing them the same way. What matters is just accepting. Siwezi. Siwezi. Because you know, hata yu dhoruba ikiwa hapo. Yesu alikuwa nao. He was there. What am I trying to say? When the devil is taking control, Yesu wako hapo anawatch tu. He's just watching. When things were getting out of control, he was there. He was watching. But it reaches a point, inafikanga unakubali siwezi, then anakutake from that step. Anakumuvisha from point A to point B. Then at least you grew pole pole, pole pole. It doesn't mean that kama unapitia shida maishani mwako, ayuko, yuko. And some things we go through them to keep us strong. At least we get to know who is this God. Who Mungu ni nani? Ndio kwa maana ukitokapo unaweza ndio kakachini kaambia watu, I was there, but because of God, I'm now here. Yes. You know, when you are born again and you don't have a testimony, unajua ni vigumu sana unaweza ndio convince mtu. Sometimes you need a testimony. Mwambie, ndugu, kenye unapitia, nimepitia. So, kenye unaweza kutaka kuwa na imani. Itachukua muda, lakini atatenda. No. No matter what you are going through, there's one thing I'm sure he will visit you. He will visit you at appropriate time. That is the key word. Appropriate time, atakutendea. So you just keep the faith. Keep it growing, strong. I know you lose everything because of your faith. Because this is what you believe in. These are your principles. You lose a lot of things. You lose friends. You lose family. Sometimes you may lose people at your business. Because they don't believe in what you believe. Because when you grow, they will start saying that kuna mahali alienda. But you know, even if they leave, God will still bring them. Bring other people back. Na kuna wenye wanaendanga wanafika huko wanaona, hey, kumbe penye tulitoka, it is better than where we are going. So, I'm just want to encourage you, just keep that faith. Keep strong on serving God. Just stick on it. Kuna matundo huko mwisho. There's something good that is waiting you. So, when you do the will of God, just know, haufanyi kwa bure. Ukifanya mapenzi yake, haufanyi kwa bure. I know, there are a lot of things you start the comparison. Like, when you're not born again, ukikuja kwa church, the first thing you always hear is, maybe there's tithe, kuna kujenga, nini. You know, you're not used for those kind of things. Well, I used to do that when I'm doing my shopping or my planning, you know, this is for entertainment, this is blah, blah. Like, kwa kiwango yako, haku umetengia Mungu, any portion. But you know, when you accept God, there's some sacrifice you need to do.
There's a way you need to walk. There's a way you need to live. To an extent, mtu akikuona ana na kweli unakaa mwana wa Mungu. Na kitu yenye itakusaidia kushinda hayo majaribu yote ni imani yako. Kama hauna strong faith, you won't make it. Because a lot of people are there to watch. They'll give you days, months, waone unafika wapi. But the moment wanaona things are hard but you're still going, pia wanashindwa, ah, nikae na pretend akituona. Huu mtu nikae naishi maisha mzuri. No, God is just preparing a way so that the moment he will act, hao ndio watatoa ushuhuda wako. Amen. Not you. You tell them, hao ndio utakuwa nasimama anasema, enyewe amechange. And when you change, and the change is from God and Jesus Christ, you change for better. Amen. And when you change, na hiyo ni yule mtu mwenye anaamini, you change for better. Because he believed, akisha kuchange, there's no any way mkono wa binadamu utakuja tena kuandame. Because anakuanga amesha solidified everything. The foundation is very strong. Because your faith is very strong. And he believed you are his army. And you're out there to win soul for him. So, kuza tu, kuza imani yako, pole pole tu. Day by day, things will change, things will be okay. But saa zingine pia, unezona hii, endi sawa, hii, nenda sawa. Shukuru, shukuru Mungu kwa lolote. Kuza najua, shukuru. Then there's one thing you need to know. When you want to serve God, there's one thing we call concentration. Concentration kabisa, you focus. And that one on a Peter venye aliitwa ali focused kwa Yesu, alimwangalia, hakuangalia kando. He never seen what was happening. Brother Josh, kuja just a minute. So let us assume this is Peter. Ameitwa wewe pia, when Peter from that angle. So unamwona, try walking. Stop at that point. Umeona what was happening. Now imagine, ulikuwa unaona the moves that alikuwa na make, but uka lose concentration yako, ukaangalia huko nyuma, then ukampata amefika hapa. You wonder, alikuwa anaenda hivi, alifikaje hivi? You see, when you talk about concentration, it's sticking to what you believe in. So, the moment aliona dhoruba, ye mwenyewe ndiye aliitafuta. Because alikuwa ameangalia Yesu, lakini the moment aliangalia kando, ye ndiye alitafuta hizo shida huko. Because shida zilikuwa, because akitoka kwa God, already that is what they are experiencing. Lakini Mungu akamwambia, njoo, Yesu akamwambia, kuja. Akatoka, akaanza kutembea. Si shida alikuwa ameziacha nyuma? But the moment he was walking, aka lose focus, akaangalia kando, shida zikakuja. And that is the Christian of nowadays. Mungu amekutoa mahali, umeanza kuendelea. We mwenyewe unaangalia nyuma because you don't want to leave your friends. They won't accept you. They won't accept you, and they won't. They will still need you. There's sometimes when you have to change, you need to leave some other things. You need to share them. Share them kabisa. Ingekuwa hakuangalia kando, angeenda mpaka mwisho, aambiwe nini ameitiwa huko. Sasa kwa amesema kaambiwa njoo, hakufika. So, what I'm trying to let you know this morning is, when you focus on Jesus, it doesn't mean there are not temptations, there are. Kwanza the more there will be. When you focus on your master and want to listen to his word, that's why unamkanga asubuhi unaona maybe things haziendi vizuri, but unaweza angalia useme, hai, hii ni kazi ya shetani. Mungu hezi ya ruhusu haya yatendeke. Then you'll have to kneel down, pray, ambia Mungu niondolee hizi vitu. Sometimes you may wake up, then the neighbor from nowhere, anakuattack and you're like, hapana, neno la Mungu haikubali. You'll have to leave it. Because even your neighbors, those are some of them, they are those storm, dhoruba. They want to shake your faith. They want to believe. Do you really believe in your principle? Or you believe in your principle, you are for church. But ukitoko ukikuja nje, me and you are the same. Amen. Do you create time ya kuhepa watu, unaenda unafanya vitu zako? Then ukiona watu wengine ndio unakuja kwa mwanga.
And my advice is, this morning is, the moment you create those rooms, utazama. The moment you accept, utazama. It's high time as a Christian you need to stand firm and say, this is yes, this is no. You need to stand firm in your family and say, this is correct, this is not. Some of us, we don't want to stand firm because this, we lose the help, the aids. Unajua nikimwambia pana msaada utakatika. Na Mungu je akimtoa? Si msaada utakatika. Na Mungu akiona hicho ndio kikwazo akuondolee. Msaada utakatika. So stand firm and fight for the principle. Kuna matunda mazuri huko mbele. He's still the same. Mjaribu, just test him. Test him. Temptation ziko in this world. You are being tempted everywhere, be it financially, be it education, sickness, hizo vitu zote. Just concentrate on him. You know, some of us, when things are trying to grow up, then you hear someone anakuambia, kuna mtu mwenye tukienda hii biashara yako anaweza ibariki. Huyo. Then you, the whole you, someone who knows the word of God, unakubali unapelekwa mahali. Then unaona tu mshirikina. Unaona, it is against the word of God. But mtu anakuambia, hii biashara itanawili. Watoto wako masomo wataendelea. Hii na hii itafunguka. My brother and sister, unapotea. Hilo ndio dhuruba tunaongelea. You are getting lost somewhere. Stick to the principle. Because the moment utaenda huko, those two kingdoms hazichanganyikani. Kuna moja itaenda ingine ibaki. And I tell you, the darkness kingdom will take over. Na itakusumbua kwa sababu umeinvite. But when you focus on him, hicho kidogo anakupea, shukuru. Amen. Hiyo kiwango yenye umepata, if a small promotion, accept. Usikangalie yule amepewa nini au kanyimwa nini. Just accept the little you have. That is what God has allowed to land on your hand. Take it. Mshukuru. But mwambie, baba, my friend, beshte, bado. Sijafika huko. Kwanza anajua. Unajua, hizi vitu zote ameandaa, ziko mbele yako zimekuongoja. It's just, you're just on the race. But the way you run your race is what you matter. The moment unajichanganya changanya, hiyo sasa ndio utakimbia marathon. Na pengine ulikuwa unafoenda 100 meters. 100 meters, upate awadi yako, upumzike. And that's what unaona, those people run 100 meters. Pia unapatanga gold compared na mwenye ameran marathon. But ukiangalia mostly, people talk more about the 100 meters kina Bolt. Because when they break the record, bado atapatu the same point. But ulo marathon, kuna venye mekimbia sana. There's a shortcut. The shortcut is believing in him from day one. Sticking to the word from day one. Standing for the truth from day one. And he will protect you. The way he did it for Daniel. You know, Daniel, it was a very funny thing. But he said, ma, for this man, there's no way to tomba Mungu mwingine. Ila tu, the king. Na king mwenye alikuwa ametengeneza sheria. Akasema mtu yote mwenye atatizi sheria, itabidi atumpwe kwa den of the lion. And that's what unaona, the moment wazee walikuja wakapata Daniel anaomba. Actually, walimuona 3 times. Wakaenda wakaambia mfalme. Mfalme akasema, alishindwa, uza kutaka, but alishindwa. But there's one thing. Daniel alisema, huyu Mungu wangu, mwenye na mtumikia, amani yenye niko nayo, the faith I have in him, the faith. Remember, you are in a foreign country, but the faith you have in your God will determine where you will be landing. Alitupwa ndani na kukafungwa. Those lions' mouth were shut. Imani. Your faith always go ahead of you. Imani yako inatangulianga mahali inaende na bisha milango. Woki kuju unaingia. Kulisha andaliwa. It's just upon you to decide. Let me take this step of faith. No matter how little it is, my brother, my sister, it will grow as long as you do the will of God. Daniel akubishana nao, kwanza alisema sawa, nimevunja sheria za binadamu, lakini sijavunja sheria za Mungu wangu. That's what he believed in. I've broken the earth laws, but there's one law I haven't defied. Na kaambia Mungu, nimetenda mema siku zote.
Mungu akukubali. Alirushwa pale ndani kufika asubuhi, the moment they opened. Kwanza the king ndiye alikuja, mfalme mwenyewe akaita Daniel. Are you there? Alimwambia ya niko. Alisema kufunguliwa haraka. Wale alirushwa hata kufika mahali simba zilikuwa zimerarua. And if you want to take that life because you believe in your friends, unaona misaada itakatika. They will finish you. Na itabaki story, wataanza kuongelea. They don't wish well you. You know, when you are a Christian and there's some things, you just have to detach them from the family. There's some things that they do. Hata wache historia, wacha nitume pesa. Don't. Because you don't believe in it. Do the will of God and everything will work on your favor. Because the moment you just take your eyes from him, you don't go to. Hapo sasa ndio utaona shida zenye niko ujaona. Kuzu umeziita. Umeziita. Kama ni mateso utapitia. And then when we come, hautapenda. So, sometimes, just try as much as you can. Kuzu ni mkono wa Bwana unakuelevate tu. Just try. Appreciate. But you, as a Christian, in that serving of God, the way you are serving God, hautatoka bure. Because the moment you keep your eyes on him, pia na kuangalia. So mko tu hivi pamoja na yeye. Because wewe unajua msaada wako unatoka kwake. Na yeye anajua kikuachilia utaangamia. So mko tu hivi. So align yourself. Create a space for you and your God. And do the will of him. And everything will work for you. But if you don't want to do that, you still have a choice. And that's when people, lives are being turned around. But maisha yako hapana. Unakuja church, you're doing the will of God. But maybe there's a small percentage, a small portion. Maybe you have done 80, only 20. To your 20. Now your 20 in your sense of belonging. There's a place you are, but auko. Like, there's a group you believe in. Sometimes you go 50-50, sometimes you go. Just find a way of doing the right thing. By doing that, utaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Your things will be just moving smoothly. In your kids' education, financially, your family, everything. Unaweza ona uzao wako utapona kupitia kwenu. Familia yako utapona kupitia kwako. Watoto wako watakuwa watoto wenye adabu na kila kitu kupitia kwako. Don't do the things that when your kid is 15 years, things are not okay, unaanza kulaumu. Na pengine there's something you believed in, mtu akakwambia, kama unaonendo inakusumbua tuende huko. So please, nurture your faith. Watch your faith. Believe in what you know it is right. Stick to the principle. And my encourage is, more frequently, create time and read your Bible. Usiwe mtu mwenye, you wait it on Sunday, you come. When they preach for you, ukishafunga, you go. The devil is there. Because the moment unakujanga kwa kanisa, yes, ingia hapa. Imekungojia pale nje. So, the more you fight the devil, and by fighting the devil, you won't see it. The devil that we're talking about is ni binadamu tu kama sisi. Ni binadamu. Ni binadamu. You see what they're doing, but you take you kutoka kwao. So, but if you believe they don't have that power than your God, than Jesus, they won't overcome you. Watu watangamia. Let us be people of change. People who can accept our mistake and learn. By doing that, at least there are better things will come on our way. Hatutakuwa tunatamani maisha watu wengine. At least, be that testimony that you're seeing someone. Be that person that you will to be. You wish to be. You just wish to be specific person. But why don't you be now the person? Just do the word of God. And accept those small blessings. Hizo baraka ndogo ndogo zenye nakupea. First, you are in good health. Amekuandalia hicho kidogo kwa meza. Your family they are doing well. Accept. Those are the first blessings that we need. There's some people who have everything, but unapata they don't have peace. Sickness in wandama. But tu ukiamka na mkanga tu naambia Mungu, I just need 1, 2, 3. Because hizi vitu zingine zote alishaandaa. So just keep focused on him. Uangalie hizo vitu zingine zimebaki tu akuongezee.
then at least tukitoka tunaitwa barikiwa. Na ni imani tu. Hiyo imani tu ndio ita make it things to change. The faith that you have. The strongest thing for a Christian is faith. The moment you believe, umetubu dhambi zako, Mungu atakusamea, akishakusamea, then you have that faith. Let it grow. And that faith will demonstrate whom you are. But if you don't want, it won't. Haiwezi kama lipenye takikani. So, just fix your eyes on him, concentrate on him. Everything that you want, ziko hapo kwake. Na utazipata. Then sometimes as a Christian, sometimes God commands us and we don't obey. Unajua tu, maandiko inasema hivi. These are what are expected from us to do. But you are just doing what you think is right. We are not obeying the word of God. Let us obey the word of God. And all those other things that we want, they will be added on us. Because Mungu acha kubali imani yako tena ijaribiwe kabisa. He won't. He won't. He will make sure everything works on your side. Because every kingdom is fighting for the souls. But our job is to win souls for Christ. So acha kubali, he will make sure things are okay for you. Acha kubali unashida na unataka kuenda kuhubiri injili. Acha kubali. He will always make sure if you're traveling from point A to point B, things are smooth for you as a Christian. So, just obey his word. Sikia sauti ya Mungu, iti, nyenyekea. When someone tell you this is wrong, do it. Don't do it. When someone tell you this is right, do what is right. But sometimes pia, when someone tell you what to do, pengine kwake iko sawa, but you know if the word is against, also don't do it. Don't do it. Unajua ukiambia Mungu, hey, ukiambia mtu, hey, it is against the word of God. Hakuna venye atabishana nawe. Ukiona ni ngumu, abishane tu na Biblia, abishane na neno. Wewe mfungulie mwambie hapa imekataa. That's why siwezi ungana na nyinyi mandugu. Siwezi ungana na nyinyi madada. Because it against. Because those two kingdoms pia zinataka zipate kitu. There might be some areas in your life you're not obeying God. There are some things in your life that you're supposed to do and you're not obeying God. You don't want to listen to the word of God. By listening to the word of God is understanding and put it in practice. Not listening to it and sitting on it. So, ukisikia neno, fanya mapenzi yake. Do the way it wants. By doing that, you'll be unlocking those doors that are zionekani. There's that favor that will always be upon your kids. There's that favor that will be upon your family. Kupitia kwako, na venye umetii neno la Mungu, na uko na imani, utakuwa unaambia mtoto wako, my son, my daughter, go with peace. God will be there for you. Even if he's going to look for a job somewhere, at least utakuwa umetangulisha Mungu, ukaachilia mtoto wako, enda. So, Wakristo wa sikuizi, there's one place that we are missing. And this place we are missing because of what we are seeing. You see what other people are doing, you want to practice. Because utaki kuachwa nyuma. You want to move with them. But you don't know what they subscribe to. Ujui ni nini wana believe ndani. But you want to move with them. So watch who surrounds you. Because if they are friends, they will leave you. God will bring good friends to you. If ni connection, Mungu atakupea connections zingine. So kenye neza kuambia, wewe mwenyewe tengeneza nafsi yako vizuri. Na uambie Mungu, hapa natengeneza spaces mbili, yako na yangu. There's no way the devil will get a room there. Because already umekiri na kinywa chako. And there's one thing, as a Christian you should know. Even no matter when the situation is hard, call on him. Peter aliona sasa hapa nazama. Peter aliona nazama. Hakuzidi kuangalia kando. Alijua the help is ahead of me. Call on him.
When things are hard for you, kneel down, pray. And when you're praying, just know you're praying to someone who has power. Someone who can change things. Unaweza kulingia kwa nyumba yako and things are not okay from where you are. But the moment you'll be leaving tomorrow, utasikia, apana, tume find out you are not the one. Iki tumekelewa. Because you know your faith. You believe in the principle. So Peter liangalia, kangalia kanda kona, hapa nazama. Mimi naisha kabisa. Akaambia Yesu, Yesu niokoe. Rescue me, I'm dying. It reaches a point in life unaona, ukiachwa hivi, utakufa. Pengine jamii itakutakia mema. Pengine hao marafiki watakutakia mema. Pengine wewe mwenyewe ndio ulianzisha kitu ndani mwako. Na hicho kitu ndio kinakumaliza. Itana. Ita mwite, he's just there. Just call on him. Keep calling. Keep calling. The help is there. What I'm 100% sure is, he's there with you. Kwa hiyo shida ako na wewe hapo. Mwite, utazama. But the moment you still want to believe you can do it on your own, utazama. Na Peter ilibidi tu wakati akasema siezi. Because the disciple yalikuwa mebaki ndani ya boat, they were just watching. Hakuangalia hao, alijua wale zimsaidia. So, mimi kama Godfrey, siwezi kukusaidia. Siwezi, mimi ni binadamu kama wewe. Mimi kama kuna msaada unaweza taka kutoka kwangu, sahau. Mtu mwenye anaweza kukusaidia kwa maisha ni Mungu. He will help you and no one will know. It will be upon you to say it. But sisi tutakusaidia, then uwe gumzo. Please, don't look for help from someone. Ask God and God will direct you. God will send someone to help you. He will send someone to go somewhere and knock the door and the door will be open for you. Don't look for a human being kama hujaita Mungu. Ita Mungu. Ukishamuita, ata make sure mtu mwenye amekutumia ni mtu wa maana. Ni mtu mwenye atakusaidia kukutoa katika hiyo shida. Katika hilo tope lenye umepakwa, akupeleke katika kiwango kingine. Lakini binadamu wengine ukiwakimbilia watakupotosha. You'll still die. As Peter decided to call on him. My sister, my brother. This day, this Sunday, call on him. When things are not working in the favor of your kids, call on him. If things are not working in the favor of your marriage, call on him. When things are not working at your workplace, call on him. Keep calling on him. He will be there to help you. If you truly believe in him, na unafanya mapenzi yake, atakutoa hapo. Hata kubali waibike. Kuna watu wengine hawakuwa na majina. But because they believed in the doctrine of Jesus Christ. Because they believe in his word. Sikuizi ni watu wenye wametambulika. To an extent, mkutano huwezi fanyika kama yuko. Unasikia mtu fulani njo. Lakini ulikuwa unapata, there's a time even the family wangekaa, wangeuliza uko na nini? What do you have? And that's your own people. Sasa sisi, tutafanya nini? God will give you good friends. He'll give you a good connection you want. But if you call on him. So, keep knocking that door. That door of faith. Keep knocking on it. God will open it for you. Then, by doing that, you will know, and other people will know, Jesus saved. Other people will believe in your God. And that's why some people, they get born again because of someone's testimony. Ushuda mtu, unaweza fanya mtu okoke. Kuna wala tu ukiulizo liokoka, atakwambia, kuna dada, kuna ndugu alitoa ushuda. Na shida zenye alikuwa anapitia ndio shida zenye mimi nilikuwa napitia kwetu. Hizo shida ndio zilifanya nitafute uso wa Bwana. So please, hata iwe hadaji, no matter the situation, just keep telling God, unaweza, you are in control, I don't have any other father, you are the one who know me before I was born, you know the hair of my hair, my head, you are the one who can rescue me for this point. Msifu tu kwa hiyo shida yako, msifu. Msifu, ambia tu Mungu, ni wewe, ni wewe unaweza, wewe ndio ulinijua kutoka mwanzo, hapa penye nimepita ni mapito tunapita, ni kuji, God will visit you. God will surely come for you.
The way sometimes when Israel alikuwa anakosea Mungu, he scattered them all over the nation. But still the same God alikuwa anaenda na wachukua na waregesha. Kozi ni wake. Najua changamoto zinaweza kuwa ni mingi za kimaisha. You may be having so many hurdles that you can't control. Sometimes unaona tu huu ni binadamu ananipitishia kwa kitu na unamjua. Usikafungue vita naye. Utaweza. Kozi hapo utakuwa unapigana kiroho hapo. Sasa utakuwa unapigana nyama, ni mwili ndio unapigana. Kuna vita zingine hata kama binadamu anakuweka. Wacha imani yako iwe kwa Mungu. Ambia Mungu, nipiganie. Kozi already unajua tu ni fulani anakupitishia haya. But the moment utamwengage, pengine ako well connected. My brother, my sister, utafungu, utabaki ndani na jamii yako itaangamia. Kuna vita zingine sio za kimwili, ni za kiroho. The moment unaambia God take control, you are the mighty man of war. You are the kings of kings. The battle is not mine. It is yours. Unamwachia sasa. You watch. You watch. Things will turn around. Kwa sababu kuna imani na yeye. Hata kubali uzame. Because he knows you better. And he knows the role you are playing in this world. So my brother and sister, kaa chini, tafakari, angalia ni wapi penye mambo yaendi sawa, ni wapi penye uliteleza, wewe mwenyewe jirekebishe. Jirekebishe. Just work within yourself. Do what is expected from you. By doing what is expected from you, say, do what is expected from the word of God, not mine. Mimi hata ukifanya kitu nifurahishe nikiwa nawe in public. Huwa anachunguza roho. Hizo nafsi zetu ndio anajua. Na for sure when Jesus visit, akikutembelea, anakuanga mikuja kabisa. The way he visit Abraham. Because Abraham had faith in him. Hata Sarah alicheka. Akaulizwa, why are you laughing? Sarah ilibidi aseme sicheki. Because alibelieve iwezekani. So you, from where you sit, temptation are there. But even if temptation are there, don't create room for them. Don't put yourself in a compromising situation. Ukijua hiyo kitu iwezekani, just say no from the word go. Let them go. Let them leave you. Better things be hard and you have Jesus, but vitu ziko ngumu kwako na uko kwa hiyo dunia nyingine. They'll be extremely harder for you. Just keep your faith on him. Trust on him. Keep knocking. Keep believing. He'll always elevate you from another level to another level. And always choose to worship God in your problems. Kwa shida zako, shukuru Mungu. Kwa hicho kidogo, shukuru Mungu. Kwa unaona maandiko inasema afterward walishukuru Mungu for what happened. Shukuru Mungu. I know you need to persevere. But shukuru Mungu. Hata Jesus alitamani ondolee hicho kikombe, but alisema wacha mapenzi yako yatimie. Ilikuwa ngumu kwake, but alishindwa kozi ni yeye tu ndiye angetuunganisha. So pia wewe, ni wewe tu ndio unaweza leta baraka kwa jamii yako. Ni wewe tu unaweza leta uponyaji kwa nyumba yako. Ni wewe tu unaweza mobilize your family for point A to point B. Ni wewe tu unaweza make change in your entire home state. So it's upon you. Just worship him. Worship him. Don't be like that person mwenye vitu zinaanza kuenda vizuri then you accept kupelekwa katika kingdom nyingine. There's only one kingdom. The one that every knee shall bow to it. That's the only kingdom that we believe in. And those are the principles that we need to be raised in. If we believe in those principles, everything will work for us. It is not that how wengine walibarikiwa ni wa maana kutuliko, hapana. They did the right thing and it was their time. Sisi wote tuko kwa foleni. We are just on the line. Wakati wako ukifika umefika. Wacha sisi wenye bado tujapokea. To subiri, not to encourage.
So, my brother and my sister, keep the good race. Actually, there's a reward for you. That was the word I had to share with you this morning.